Tuko nyumbani Amba. Dress anataka ku slide. Taki ku slide hata kusimui. Top notes. Wa, afina nimeanguka. Kwa pana utongolo, nimejaribu kuku approach since May. Unakumbuka May, mimi ufanya YouTube, nimekuwa nikigoja tu kuandika title ya I met the president's son. Like, ikuwe ni kama watu wa watch kitu yangu juu nimekutana na ilikuwa kutoka May hadi sahi hii ni Jan na sahi na feel ni kama nime make it okay. True for my sake juu najikosha ushasahau unaweza the favorite part hiyo chongulu unaweza sema for me they say make hay when the sunshine I say my hay when I have the chongulu my name is Sylvester Ogwangfume the only man with an English name in Lento village county region I do not like to brag, neither will I brag. Do I look like a bragger? Brag and I. But I also don't think it is a crime to tell you that I'm a proud owner for all the prizes you see in this town. Mr. Prize, Mark Prize, Enterprise, Car Prize. And for the sake of women representatives, I'm spilling Mrs. Prize. But do I say? Finally, shukrani. Finally, naweza sema nimekutana na mtoto wa president. Finally. Rasmi ni mzuri ama mbaya? Kama Bosco amefika, wanafika na wezo miaka zote. Si mimi ni mpoa. Mimi ama kama amefika hizo siku zote, si mimi ni mpoa. Jaribu. Ni wewe ama ni wewe anavumilia? Ni mimi namvumilia. Sasa ni kwa nini? Ati? Ni. No. Wacha tuone example hivi. Sawa, press. Kuna kitu nimeandika hapa kwa mkono. Sawa? Nataka uguess ni nini. Nataka guess 5. Unajua acha ni guess na kulingana vile na wajua. Pussy. Guess tena. Oops. Guess tena. Dick. Guess tena. Banana. Sawa. Wow. Adi guess tena. So no hiyo ni fun, sawa? Hey, hey. Mimi nimeambia huyu hey. I guess yeye yeah, amekataa. Amekataa. Tulikuwa hapa na bro. Yeye anasema yeye ameshindwa, swali ni ngumu. Hey, ameshindwa. Kushindwa. Like aje si unaona hata mimi nafikiria vitu. Yeah, it's fun kufikiria. Juzi tumeenda Churchill. Hey. Namwambia lazima tutoke hapa na memory za Hilton, sawa? Hey. Tupige mapicha. Tupigane mapicha. Akasema yeye hataki picha yako shy. Nikamwambia sawa basi wewe nipige si lazima upigwe. Yeah. Yeye anasema bado akoshai kunipiga picha. Nikaenda kuketi mbali naye akaanza kuniongelesha na WhatsApp. Guess nilifanya nini? Kama snob. Nilimblock. Guess alikuwa ni mpaka sai. Amemblock mpaka sai. Wase ni aje. Jana we had Mr. and Mrs. Emmanuel audition. Na nili have some parts. Za kuvlog in it so even though kulienda Oh Susanna I hope you're happy now